Hapa ni Jongwe, Yongwe, shule ya msingi iliyoko Vituka. Wachezaji wa kabadi wamefika hapa leo katika kufundisha na kuelekeza mchezo wa kabadi kwa wanafunzi wa shule hii chini ya udhamini wa kampuni ya Demeter Insurance Limited. Na yupo mkurugenzi hapa kama mnavyomuona, anakaa anasikiliza mawaidha kwa captain. Kwa hiyo hawa mnaona ni wanafunzi katika shule hii leo, na ndani mnaona wachezaji wamekaa tayari kabisa kuelekeza jinsi gani mchezo wa kabadi unachezwa kwa wanafunzi katika shule hii. Hii ni moja katika program ya Kabadi Tanzania kufundisha mchezo wa kabadi katika shule za msingi na shule sekondari, ili kupata wachezaji kutoka level ya chini kabisa au grassroots players. Wachezaji hawa ni muhimu sana kwa mafanikio ya mchezo wa kabadi Tanzania, kwa maana kadri wanavyokuwa watakuwa na mapenzi makubwa sana na mchezo huu wa kabadi. Leo kuna mwalimu hapo kama mnavyomuona, mwalimu wa shule hii, na labda na neno kidogo la kuzungumza. Samahani mwalimu, unaweza kuzungumza chochote kuhusu hili leo? Binafsi nishukuru sana kwanza kwa ujio wenu. Ndio, ndio. Nashukuru sana Demeter chini ya ndugu Ada Shama. Yeye amekuwa mfadhili wetu, lakini pia ameona kutufadhili tu hivyo, lakini amekuja na furaha zaidi kwa watoto. Kwa tunafurahi amekuletea mchezo mpya unaoitwa kabadi. Leo tuko kwa ajili ya kujifunza. Tuahidi tu kwamba baada ya kupata mafundisho ya mchezo huu tutauendeleza ili kwa ajili ya ustawi wa watoto wetu. Kwa niwashukuru sana, niwakaribisha sana. Tuko tayari kupokea, lakini mwisho wa siku tuko tayari kuyatenda kipindi ambacho itakuwa mwingiliano kati ya shule na shule, lakini pia hata kwenda kufundisha wengine ambao watakuwa wanahitaji wa mchezo huu. Tunashukuru sana, karibuni sana. Asante mwalimu. Sijui unaitwa mwalimu nani manake? Naitwa mwalimu John Sospita Sendeu, mimi mwalimu mkuu shule ya msingi Yongwe. Tunashukuru sana mwalimu. Na mnaona vijana wadogo kabisa pamoja yenu, anaweza akasema ehe, umewahi kusikia kabadi sem? Hujawahi kusikia. Lakini leo unataka kujifunza kabadi. Ehe, unapokeaje kujifunza kabadi? Unapokea vizuri sana. Unapokea vizuri sana. Vizuri sana. Sasa nawapongeza sana. Sawa sawa. Unaitwa nani? Adam Muhammad. Adam Muhammad. Ehe. Dada zangu pale, na nyinyi mwe kusikia kabadi sehemu? Hapana, eh, ni kweli. Lakini leo nadhani unajisikia kabadi, si ndio hivyo? Je, upo tayari kucheza kabadi? Ndio, vizuri sana. Tunashukuru. Hao ni baadhi ya wanafunzi. Labda tuwafuate wanafunzi ambao tayari wao wanacheza michezo mingine katika mchezo wa michezo mingine. Hapo tumeona mpira wa magongo na kadhalika. Tuna binti hapa. Jitambulishe jina lako nani na una. Naitwa Faida Kulwa. Ndio, ndio. Nimefurahi sana kusikia huu mchezo wa kabadi. Ndio. Naamini watu wengine pia watajifunza katika mchezo huu. Wewe leo unataka kujifunza kabadi kwa mara ya kwanza, si ndivyo? Ulishawahi kusikia sikia kabadi kabadi? Hapana. Hujawahi kusikia, eh? Kwa hiyo umefurahi sana. Ndiyo. Vizuri zaidi. Ehe, dadangu pale unaitwa nani? Ongeza sauti kidogo. Kwa majina naitwa Hawa Mohamed, na furahi sana kusikia mchezo huu hapa shuleni kwetu. Utaongeza vipaji vingi vya watoto. Je, unafikiria nini ukijifunza kabadi? Utakuwa ni mmoja wa wachezaji wa timu ya taifa ya kabadi? Ndiyo. Basi karibu sana. Nashukuru sana. Hao ni baadhi ya wanafunzi. Labda nitafutie vulana kidogo, naona wengi wamekaa mbali kidogo. Labda dadangu pale, naona umevaa kama mchezaji. Umewahi kusikia kabadi sehemu kwenye picha wapi? Hujawahi. Kwa hiyo mara ya kwanza. Unategemea nini ukijifunza kabadi sasa? Utajifunza pia. Ehe, dadangu pale. Naona ulikuwa ukicheza ule mpira, mchezo gani ulikuwa ukicheza ule? Cricket. Cricket ni mchezo wa India na kabadi pia ni mchezo wa India. Unategemea nini? Unategemea nini? Angalia kwenye kamera. Ehe, unategemea? Vizuri, haya, karibu sana. Asante sana. Basi nimilishe hapo. Huu ni mfumo mbalimbali katika uenezaji wa mchezo wa kabadi nchini, na ni muhimu sana kwa vijana wetu kujifunza mchezo wa kabadi. Mimi naitwa Abdara Nyoni, ni mwenyekiti wa mchezo wa kabadi Tanzania. Asante sana. Karibu.